Mchezo wa First League baina ya wenyeji Bandari Tanzania dhidi ya Cosmopolitan kutoka Dar es Salaam umemalizika hapa katika dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, tukishuhudia wenyeji Bandari wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, TV Media tumefanya mahojiano na walimu wa pande zote mbili, kila mmoja akieleza kwa upande wake kipi kisababisha kupata ushindi na kipi kimesababisha kupoteza mchezo. Naitwa Mavanga Musa Kiwero, kocha wa Cosmopolitan. Tuambie, leo umepoteza mchezo, shida ilikuwa wapi? Mchezo tulijipanga kwa matokeo, ndio mchezo ulivyo. Mwanza mkajipanga na wenzenu wanajipanga. Kinachotokea baada ya dakika 90 ndio hicho wenzetu walichovuna. Pengine kupoteza kwa leo inaweza kawatoa katika reli ya kushindana na Bandari, maana alikuwa ndio miongoni mwa wapinzani wako. Hii ligi sisi tumekuja kwao leo, wamepata matokeo, ligi inaendelea. Sio kwamba wao ndio wanatangalia, kwa sababu kila mtu anachanga karata zake. Sisi tumepoteza hii mechi, then tuna mechi mbili mkononi za raundi kumaliza raundi ya kwanza. Bado tunaanza na raundi ya pili ambao na watu watakuja nyumbani, kwa sababu sisi tumecheza mechi nyingi nje. Kwa hiyo sisi tunarudi nyumbani. Kwa hiyo tutajipanga kwa mechi zijazo na mechi zingine, lakini kujitoa katika useme wao kwa sababu wao wameongoza leo kwa pointi nyingi, kusema sisi ndo hatuna nafasi sio kweli. Bado sisi tutapambana na tunapambana. Tuliopoteza leo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanyia kazi yale mapungufu, ili then tukija mechi ijayo tuwe vizuri tayari kupata matokeo. Mwalimu, tuko katika kipindi cha dirisha la usajili. Pengine sasa hali ya usajili kwa nyinyi ikoje? Timu kama timu tutarekebisha zile sehemu ambazo tunaona zina mapungufu. Lazima tuongeze watu. Kwa sababu timu tumecheza raundi ya mechi za kwanza, ilipofika dirisha limefunguliwa, lazima tuongeze maeneo ambayo kwa kidogo kwetu yana matatizo. Pole kwa mchezo na nikutakia kila la heri katika mchezo. Asante sana. Jina naitwa Mwalimu Amanzi Ngonyani, kocha Bandari Tanzania Sports Club. Acha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tu tuna mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya kimaamuzi, kwa tunacheza na opponent ambaye tunafatana naye katika ligi season hii ya First League, Cosmopolitan, timu kongwe, timu zoefu katika mpira wetu Tanzania. Lakini niseme kuwa katika game ya leo kitu muhimu sana ambacho niwapongeze vijana wangu waliweza kufuata approach ambayo tumeiandaa mazoezini. Tuligundua mpinzani wetu ni timu ambayo naye anapenda kucheza possession style. So tukasema tutege kwenye mid block then tucheze tukipola katika turnover, tufanye transition to attack speed katika space yao kwenye behind, na tumeweza kutengeneza goli zote mbili kwa style hiyo ya kufanya mikimbio nyuma ya defending yao. Of course safari imeanza, safari ni process, inahitaji na milima na mabonde, inahitaji uvumilivu, kwa sababu mwanzo wakati tulivyoanza ligi tulianza taratibu, especially tulikuwa tunatatizwa sana na tunatengeneza nafasi, lakini kuziconvert kwa magoli ilikuwa inatusumbua. Tulikuwa tunapata ushindi pata sare bila magoli, lakini tukapata sare tukaja kupata ushindi wa goli moja, lakini nao tunashukuru Mwenyezi Mungu vijana wameshakuwa wame defense. Game ya kwisho hapa tulicheza na Magnet, tulipata ushindi wa goli 2, na leo tumecheza tena na mpinzani wetu ambaye tunafukuzana kwenye ligi, tumepata tena ushindi wa goli 2. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni improvement, na washabiki na wadau waendelee kusupport timu yao. Naona process na kuelekea juu, timu itafika juu inshallah. Tupo kwenye process, nadhani kuelekea mchezo wetu wa 6 katika ligi, basi tutakuwa na maongezeko especially katika eneo la umaliziaji na eneo la ulinzi. Simaanishi walokuepo hawafanyi vizuri, bali ni kuongeza tu namba ya wachezaji katika kikosi ili kuleta ufanisi zaidi. Kadhalika tumezungumza na mashabiki wa timu ya Bandari wakielezea furaha zao mara baada ya kupata ushindi katika mchezo wa leo na hatimaye kuendelea kujikita kileleni wakiwa na alama 11 kibindoni. Jina naitwa Luis Ahmadi, natokea Chuno. Tuambie, ni shabiki wa Bandari, leo matokeo umeyapokeaje? Matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu naweza nikasema nilijua, kwa sababu najua kwamba timu yangu ni bora kuliko timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo. Kwa hiyo naahidi tu mazuri kulingana na timu yangu nilivyoiona. Asmani. Tuambie matokeo ya leo ya 2-2 umeyapokeaje? Kwa kweli kwangu mimi nimepokea vizuri sana. Kwa kweli tumeenjoy sana. Na vipi, una imani na timu yenu? Kabisa. Usiona wewe blaza timu inavyocheza. Inapambana, ina force, inakuja juu, inarudi. Kwa kukaba inakaba. Kwa hiyo tupo vizuri kwa kweli blaza. Unawaambia nini sasa mashabiki wenzio ambao hawajapata nafasi ya kuja Nangwanda Sijaona? Kwa kweli warudi nyumbani kumenoga. Bandari kuchele.
Bandari kuchele, Mtwara kuchele, tuko pamoja. Jina naitwa Hamis Chichi, ni mwenyekiti wa mashabiki wa Bandari Tanzania. Hii ni mechi yetu ya 5. Tumekusanya pointi 11, tuko kileleni kwenye kundi letu na matarajio yetu ni kuhakikisha tunamaliza wa kwanza kwenye kundi ili tusogee kwenye hatua inayofuata. Mimi siku zote ombi langu ni lile lile kwa wanamtwara. Tuhakikisha tunajitokeza kwa wingi, tunaisupport timu yetu ili iweze kupanda daraja na hatimaye ligi kuu ichezwe Mtwara mjini. Najua mpira wetu huwezi kuziepuka siasa kwa sababu ndo maisha yetu ya kila siku. Lakini mimi nachoomba kwenye Bandari kuwe na siasa safi. Sio siasa ya kuchafuana, ni siasa ambayo kila mtu atawekeza kitu ili Bandari iweze kufanya vizuri. Hapa unajua hatuhitaji mtu awekeze kitu apate kitu. Tunahitaji mtu awekeze kitu ili Bandari ifanye vizuri na iweze kupanda daraja. Mimi ombi langu ni lile lile kila siku na nitaendelea kusisitiza. Tunamhitaji mtu yoyote mwenye moyo wa dhati wa kuisaidia Bandari Tanzania iweze kupanda daraja, icheze championship, baada hapo icheze ligi kuu ili Mtwara na sisi tuwe miongoni mwa mikoa ambayo ligi kuu Tanzania bara inachezwa. Katika hatua nyingine, afisa habari wa klabu ya Bandari pia amezungumza nasi huku akieleza siri ya mafanikio na akitaja kwa katika dirisha dogo hili la usajili watakwenda kufanya maboresho ili kuhakikisha timu inafanya vizuri zaidi. Kwa majina naitwa Aline Sau, ni afisa habari msaidizi wa Bandari Sports Club. Kwa hiyo tunashukuru tumepata ushindi kwenye uwanja wetu wa nyumbani siku ya leo na tunawaahidi wana Bandari kuelekea kwenye msimu huu na mechi zinazofuatia tutawafurahisha, waendelee kujitokeza uwanjani. Wana Bandari tunawakaribisha pamoja na watu wa Mtwara wote tunawakaribisha sana uwanjani. Kuwa kileleni ni raha, kama hivi ambavyo tunajisikia hivi sasa. Tunajisikia furaha, tunajisikia amani, wachezaji wanapata morali na tuko kwenye dirisha dogo la usajili. Tutaongeza baadhi ya maingizo mapya na inshallah tutafanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo tumefanya vizuri siku ya leo na kwenye mechi zingine zilizopita. Kutoka Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, langu jina ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media. Nikusihi kusubscribe, like, share na kucomment YouTube channel yetu ili uweze kupata habari zetu kwa wakati, lakini pia tufuate katika mtandao wa Instagram, TikTok pamoja na Facebook kama Chivihi Media. Hakika sisi tunakuunganisha na ulimwengu. Asante na kwaheri mpaka wakati mwingine.